Mama Ngina Kenyatta, usifikirie, na nimesema chusi, kuwa mama ya Gideon Moi, Mwenda Sake, Lea, mama ya Raila Odinga, Achuma, na wewe Mama Ngina Kenyatta, wewe Mama Ngina Kenyatta, usifikirie atikuma zenu. Wewe Mama Ngina, nataka kukuonya kabisa. Ninataka kukuambia ukweli kabisa. Wewe Mama Ngina, usifikirie ati kuma yako. Kuma yako. Kwa kikisi tunasema embele yao. Ngonyi. Kino. Usifikirie ati kino yako ndiyo inasanga ma president. Ile ya wa Mama Ngina isai president. Wewe Mama Ngina. Usifikirie wewe Mama Ngina ati hiyo kuma yako iko so special kuliko kuma zingine. Wewe Mama Ngina, nakuambia kabisa, nakuonya. Sababu umegusa pali papaya. Usifikirie ati kuma yako, kino yako hiyo, kinanuka fanira, kinanuka vizuri kuliko kino ama kuma za wengine. Wacha matarau. Wacha kufanya Ruto kama umbwa. Hiyo ni tabia mbaya. Hatuwezi kamwe kukupali. Mtoto yako ametuibia hapa. Watoto yako nyokabi. Eh? Mtoto. Mchukuu, Samantha, left and right, mume tusoea vipaya, lazima mutaanguka na mutaenda nyumbani. Na nakuonya, nastai kurudia. Usifikirie we Mama Ngina ati hiyo kuma yako mzee, inanuka na iko special sababu iko na pesa kuliko kuma za wengine. Ati kuma yako ndiye nasaanga president. Pereka hiyo kumbafu huko. The 50th president is Bill Samoei.